Nakuru, how are you? Are you ready? How are you? First of all, my friend is here. I've seen my friend after how many years? Three or four years. How are you? Yeah, fine. Sasa niko na furaha tena kwa kukuona mara nyingine. Na I think ile wakati maisha ndio naye na kasa hii na yenye nilikuwa nakaa hapo mbeleni iko na tofauti kidogo. Kwa hivyo kwanza nakushukuru kwa sababu ya ile msaada uliniombea na ninashukuru aliyekuwa gavana wetu Kinuthi Mbogwa na mahali aliko, namuombea siku mingi na Mungu ambariki na sitasahau sababu yeye kwangu mimi ni shujaa. So uligeti kusaidika. Sahi unafanya nini? Kwa sahi niliweza kufungua kakioski. Na sasa ninaweza kupata hata kama ni pesa kidogo. Ninapata kidogo ya kutumia. Na sasa yenye najua, yo ingine najua, bado tutaendelea. Kwa hivyo nakuombea hata wewe. Kwa sababu isipokuwa ni wewe, chache, I think singesaidika. Kuna uwezekano. Kwa hivyo nakushukuru sana. Kwa hivyo nyinyi, mimi nasema nyinyi kwangu, nyinyi ni shujaa. Kwa hivyo nikisherekea mashujaa, hata mimi namshukuru. Asante. Aya, sawa. All right. Aya, sawa, sawa. We thank God that he is not where he was the last time we were here. All right, that's the most important. Good to see watu wa Nakuru looking amazing. Watu wa regular A? Yeah. Watu wa regular A? Yeah. VIP A? Yeah. VIP A? Yeah. Everything starts in? Yeah. At the churches. Churches were doing fine until churches began to say, Biblia inasema, ingawa, ingawa. Zote zilianzia wapi? Mimi nakwambia ukipita hii pale barabara zinakuwa mbili panaitwaje pale? Pale ni what's the name of that place? Inaitwaje? Barnabas. Mahali ukifika hivi unaona makanisa, kanisa wanasimamishwa na hii footbridge. Makanisa ziko hapa. I hope nyinyi wote mmeokoka. Wale wameongoka ndani ya nyumba Bwana asifiwe sana. Hii ni mashujaa wangu. Ushaona walevi vile wana behave saa ile saa tisa. Wajua saa hiyo ndio kiroho. Yaani uko na conviction na kesho unafaa kwenda church. Unaambia DJs unieke ile au nyinyuzie maji ile. See the way the walevis are dancing. Ameshika taska hivi. Iwe meupeka. Hivyo ndio unataka kanisa watu wafanyage. Kama conviction hapa zinakuaga zingine za kibao hapa. So those also are washujaa. What is this thing of utakufa? Have you heard that thing trending of utakufa? I was just reading some things on my Instagram. I laughed my head off. Kenyans are so creative, eh? Hati unaoa dem anaimba ana sauti nzuri inatoa nyoka pangoni. Huo nyoka anatoka pangoni anakuma unakufa. Hati unapeleka dem kamba swimming, anaingia kwa hiyo swimming anakunywa maji na munyonga.